Moja peke yake. Haya. Anto bashuka boba bega. Tumukumieni Yesu Kristo. Turuteni ngoke ya mwadhani. Bwana asifiwe. Hebu pigeni Bwana makofi wa Kristo wapendwa. Ngaiwa kwa nemnene, ngaiwa kwa nemnene. Ngaiwa kwa nemnene na ngaiwa kwa nenga. Hallelujah. Amen. Asanti wa Kristo wapendwa. Bila mnanijua Mpuru mtu Aburi ambaye ni kiongozi wa Wameru, ni kiongozi na mtoto wa mgongo wa tumbo, ni kiongozi anaunganisha kila mtu, uwe wewe ni mudharaka, uwe ni mtigania, uwe ni muimenti, uwe ni mwimbe, uwe ni chuka, wote naunganisha wanaongea lugha moja. Nipigeni makofi. Ya kwamba mimi nina imani na serikali ya William Samoei Ruto wakiwa nakachagua. Ya kwamba mimi nilisema kwamba lazima nitafanya kazi na serikali. Wakati ule ulikuwa na wakati wa siasa tupiga midomo. Lakini wakati huu ni wakati wa maendeleo. Ndipo mimi nikasema kwamba kama tuliweza kupigana na William Ruto akiwa peke yake Mansolo, akatuweza. Kwa saizi akaona serikali, nasema kwamba hatumuwezi. Ndipo mimi nikiwa Mpuru mtu Aburi ambaye ni kiongozi wa chama inaitwa NOPEU, National Ordinary People Empowerment Union, nikaamua kujiunga na William Ruto, nikasema eti kwamba atakaoa mama yako ndio baba ya. Na mimi mama yangu Mkenya aliolewa na William Ruto, ndipo mimi niliamua kumfuata. Namwambia ndugu yangu Raila Odinga, sina vita na wewe, sisi wa Kenya tulikusaidia mwaka wakati wa Nyayo, ukaingia pale mkongana mkono, ukala peke yako na familia yako. Wakati wa Kibaki tukakunga mkono, ukaingia nusu mkate, ukala wewe peke yako na watoto wako. Wakati wa Uhuru tukakunga mkono, ukajiunga na serikali ukala peke yako. Huu ni wakati wa William Samoei Ruto atukungi mkono Raila Amolo Odinga, twasema kwamba unatembea peke yako. Wakati umefika bendera ya Wameru simame. Na nkwenda kuwa nkiwa andungami ya ntomurume. Raila Odinga, ukitaka tukuunge mkono maandamano, nenda chukua familia yako, bibi na watoto muandamane. Sisi wa Kenya, tusema kwamba tuandamani. Na kwa haya machache, Mwenyezi Mungu awabariki. Kitu ingine ningeambia kupenda kuambia Wameru. Eti ya kwamba sisi Meru hatuna vita yoyote. Ile vita uliona njuzi pale Dharaka na Wameru. Yule ni mtu mmoja. Kithore Kindiki ana makosa yote. Kithore Kindiki ni miso interior Kenya mzima. Kama Mpuru mtu Aburi amepigana wewe, serikali iko mkono mrefu. Yende ya resi yule mtu apeleke kotini. Lakini sio mdomo eti ya kwamba Kithore Kindiki anawaniza watu. Hapana. Dharaka na Meru ni kitu kimo. Kimoja. Na kuwa kwe mwadha ni Abu Dharime, Abu Karie, Abu Murekire. Lakini mtu wacheza. Muntu wacheza na zirikare Ruto. Kinyaka wa uui. Kinyaka wa koi. Kinyaka wa kata. No! Muntu wakiseza na serikali yako. No peo. No peo ni yaende. Na kwa hivyo nikifunga, kuna wimbo ya kiroo. Kuna wimbo ya kiroo, ningependa kuimbia William ndio afurahie. William Wameru nipenda kona zote. Inasema, moto wa Wakenya moto umewaka. Alabu, toko watelei, mkoma setani anainama, ukainama, anainuka, ukainuka, anaangalia. Akaona monki, akataro, ulu amenini, ya misi mameni tumimbia wili ya muya wimbo ni afraie, wamesimama wote. Haya, moto wa Kenya moto, moto wa Meru moto, moto kwa Dharaka moto. Umoto wa chuka moto, umoto wa Kindiki moto, umoto wa Jagwa moto, umoto wa William moto, Araila anainama, anainuka, akaangalia, akaona Ruto, akatoroka, huya! Haya, haya, haya. Mheshimiwa Rais,
na wa, wakazi wetu wa Tharaka Nithi. Kitu yako imekoma. Asante. Niombe msamaha sababu nimeona nilikosea kidogo. Singeita Dr. Mutunga awe choir master. Ningeita kiongozi wa Anopeu, Mheshimiwa Mpuru Aburu. Next time ndiye atakuwa kwa